Hello. Poa sana. Oh, deni yako. Bado sijapata, nitakulipa. Nitakulipa, tulia tu, nikipata nitakutumia. Hapana, sasa ni nini wewe? Ngoja. Utanishautia ati ndio niko na deni yako. Nikiwa na deni yako unanibembeleza, unanitunza polepole, unanipeleka polepole ndio nilipe. Ni yako sikatai, lakini mimi ndio niko na hiyo pesa. Nitaamua na kulipa lini na sanga. Take me out on a date. Treat me well. Nijue kama nakulipa ama sikulipi. Na kama narudisha yote ama si yote. Usinishautie kwa simu yangu. Mtu ananishautia juu alinikopesha pesa. Ajuizi lazima nimlipe. Na hakuna kitu atafanya.